Mwalimu Wito. Lewa Kahoro. Ayure Mwalimu Wito. Slow down. Niweka. Kahora. Niwoka. Give it up for the funniest lady right now in comedy East Africa. Give it up for Teach Majiko. The teacher. Teach me, teach. Nitakwambia mahali utachaga. Manda ya Reo, na sio manda ya Cheng Kumarisa, na sio manda ya Mandala, ni manda topic. Manda topic, dio, yani manda. Manda ya Reo, siko biri. Kwa hivyo ukishoka tokeni hapo ije mtafute kitu ya kuogelelea mjiulize maswali asani kujulisa. Excuse how my witness ukifuga masho wako ukifugua hawako wanaenda wapi? Ndio leo tunaogelelea jinsi ya kuwasiliana, communication. Ndio communication, tuko na aina mbili ya communication. Tuko na ana kwa ana na tuko na teknolojia. Chikiria ana kwa ana, nitakwambia mari na kujia. Dio, tuko na simu, lununu, kwa lugha ya Cheng ni nagos. Dio, tuigie kwa teknolojia, tuko na radio. Radio ni aina ya communication. Dio, radio ni mahali mtu anaogea na hauoni sura yake. Dio, radio unatafuta sura kwa sauti. Kwa mfano, unaweza kuwa unatafuta sauti ya Niko Diabo. Alafu mkipatana sura haibatani na sauti. Dio. Nilikwambia ushikirie ana kwa ana iwashirie. Hapa dio inakujia. Dio, ana kwa ana ni njia ya kuwasiliana kupitia njia ya mguso. Mfano katika sentensi, gavana aliwasiliana na county rep kwa njia ya mguso. Dio. Here ni communication. Kuna aina ingine ya communication ambayo ina maana saindi ya moja. Wewe. Kuna wewe, we na we. Dio, ni aina nyingi. Tuko na we ya ujuaji. Wewe unaniambia nini sasa wewe? Unaniambia tisasa kuna balidi. Mimi dadu nilikuwa nasikia balidi. Unaniambia nini wewe? Hiyo ni aina ya communication. Tuko na wewe ya mapensi. Wewe. Dio, hiyo ni aina ya communication. Tuko na wewe ya kutojiamini ambayo imeshaganikiwa ya kustuka, imeshaganikiwa hapo katikati. Mfano katika sentensi, partner alisameheana 2.4 billion. We. Dio, na tuko na wewe ya uchidi. Wewe ya uchidi ya kuchelekea.
Mufano katika sentensi asenari inaogoza kwari. Wewe! Dio! Kwa manda yetu ya pili tunaogelelea kuhusu vitanse dimi tongue twisters. Tongue twisters. Vitanse dimi. Dio. Vitanse dimi ni nini? Ni maneno ambayo hutumiwa kumkaganya msomaji katika matamuchi. Dio, ni maneno ambayo huludiwa halaka halaka ili kuweza kukusa uwezo wa kutamuka. Ni urimi na meno ya msomaji. Dio, mfano katika sentensi, ni kipi kikusitikitacho? Ni kipi kikusitikitacho? Dio, chida iko orofa kwa kini kikusitikitacho? Dio, iko kwa ki, iko kwa kuu na iko kwa show. Dio, chinda iko orofa. Dio, tuko na mfano mwingine. Wale watu wa Samba walipewa siku saba kutafuta chamba. Siku saba hazikutosha kupata chamba. Kwani chamba haiwezi kupatikana kwa siku saba. Hiyo msiniambie nilundie. Hata mimi mwenyewe sielewi. Dio, chida inakujia kwa naba. Naba amesahau kusema naba. Badala aseme chaba, anasema chaba. Dio, kwa kasi ya sianda sijaripo offer time. Ile nigetaka leo mfanye ni ushabusi. Nigetaka munishaburie hii kitansi dime. Dio, kanaka ni kora kora na kanaka ni kora na kora na woka na kora. Harafu. Harama ya dukuduku.